Unaweza kuwa na shida. Nuhu kora kwa nagena. Iyo madhabahu kuwa ni wewe ulipanda. Kikwakona kikwa kora nuhu harete. Na nikikuuliza. Nadako ulia. No ujirewe. Utaza kuniambia wewe mwenyewe. Pasta kikwakona kikwa. Menyanini ya daadire. Mchukaji, hii madhabahu ni mende nilipanda. No idio kiyo ikari. Lakini wakati huo situ mjua Mungu. Mkengia na atia dukata. Sasa mtafanya nini mtumishi. Tamenyatini ine maito. Jua siyo mimi ni mamangu. Tamenyamuza ya nwe wanyuwa ka. Baba na mama ni walikuwa kikunyo. Hati huwa hati kuna wake tondo wanaguka. Nwe wanyuwa ka. Lakini nasikia siyo kumanya kwa kwa sababu wa babudu walikuwa kipika. Ikiyara ni yeti ya na kiyudu hiki. Nisa jiondua na mnagani kwa haya manero. Bwana Yesu sifi. Ako ashwa muwagani. Colossians 1. Akorosai wa kwanza. Akorosai wa bere. Colossians 1. Akorosai wa bere. 13-14. 13 kini alikomina inya. Colossians 1. Akorendo wa bere. Emwe. Akorosai. Akorosai. Akorosai emwe. Verse 13. Kwa jikomina inya to. Na 14. Kini alikomina inya. God made us free from the power of darkness. Mungu alitufanya tuwe free. Kaidia tuwa holine. Kutokana na nguvu za giza. Kumana na hinya waduma. Mungu alitufanya tuwe free. Kaidia tuwa holine. Kutokana na nguvu za giza. Kumana na hinya waduma. And he brought us into the kingdom of his dear son. Na katuleta kwa ufalme wa mwanae. Na natuleheo makini wa mwana wake. The son paid the price. Mwanae alilipa gharama. Na ke mwana wake natuleheo gharama. To make us free. Ili tukakue huru. Na natuleheo huru. In him we have received forgiveness of our sins. Kupitia yeye tumepokea kusamehewa dhambi. Kugalele wene tumokelete kwa hero mehila. Katika jina la Yesu. Nitu atole Yesu Kristo. Mungu ametufanya tu. Kali nyeto tuwete. Tuwe huru. Kali nyeto tuwete kwa kwa tuwe huru. Kupitia mwanae Yesu Kristo. Kugalele mwana wake Yesu Kristo. Sasa swali ni je. Chulia ni ata ere. Umekubali Yesu. Nimetekelete ya Yesu. Umekubali Yesu. Nimetekelete ya Yesu. Mami. Umekubali Yesu. Naa usiniambie. Wewe ndio unajua na roho yako. Eh? Umekubali Yesu. Nimetekelete ya Yesu. Eh? Nadini umekubali Yesu. Baba umekubali Yesu. Hapa unangoja giza ingie unapita kishoro. Tumaigere. Napita jojaro. Mwana Yesu asibiwe. Akaso mwadani. Umekubali Yesu. Nimetekelete Yesu. Ama unangoja niende bika uji hiyo heria. Kana watere ina muhujia diende kawaje kwa hiyo heria. Mwana Yesu asibiwe. Akaso Yesu. Umekubali Yesu. Nimetekelete Yesu. Wage diyoro. Mime sinijibu. Kiyo kajoke liye. Umekubali Yesu. Nimetekelete Yesu. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.